Za mchana hapa ni Dr. Mandela Makakala, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Nipo leo katika podcast yetu mashuhuri kabisa, Mindful Medicine. Leo nipo na guest wangu, anaitwa Dr. Hidaya, atajitambulisha vizuri zaidi. Karibu. Asante, naitwa Dr. Hidaya Hamidu, ni daktari tarajali katika hospitali ya Aga Khan. So leo tutakuwa na Dr. Mandela na tutaenda kuongelea ugonjwa ambao umekuwa ukisumbua watu wengi sana hapa Dar es Salaam kwa kipindi hichi, hata katika kipindi cha nyuma, lakini bado umekuwa ni ugonjwa ambao hautambuliki au haujulikani sana kwa watu. Kwa hiyo tungependa kufikia mwisho wa session yetu tunajua hata ugonjwa ni nini, unasambazwa na kitu gani, dalili zake ni nini, ili hata mtu akienda hospitali akaambiwa kwamba una ugonjwa fulani asishtuke, asishangae sana, na aweze kushirikiana na daktari ili kuweza kumsaidia katika kupona katika ugonjwa huo na kujisikia vizuri na kuwa na nafuu. Vizuri sana Dr. Hidaya. Nadhani ni introduction nzuri umetoa. Kwa kweli labda kuna sababu kwa nini imekukereketa mpaka kutaka kuzungumzia ugonjwa wa dengi? Nini ambacho kimekukereketa sana? Sawa, sababu kubwa katika muda mfupi ambao nimekuwepo hapa, ukiwa daktari tarajali unakuwa unahama, tunaita department. Ndio. Unatoka moja unaenda nyingine. Ndio. Sasa katika tuseme idara ambayo sasa hivi niko, tumekuwa tukipokea mara kwa mara wagonjwa ambao wanasumbuliwa na changamoto ya ugonjwa wa dengi. Idara ya utabibu, internal medicine, idara ya utabibu, yes, internal medicine. Kwa kumekuwa na katika wagonjwa wanaokuja labda 10 unakuta wagonjwa 3, 4 dengi au 1, 2 dengi. Kwa hiyo tukaona sasa kuna haja ya kuongea na Watanzania kwamba watu waweze kufahamu nini kinachoendelea, kwamba ni ugonjwa ambao upo, iweze kuwasaidia wao katika kupatiwa matibabu, pia kusaidia zile kampuni na mashirika ya mambo ya bima za afya. Ndio. Sababu kumekuwa na changamoto ambazo zinatokea hapa na pale kwenye kukava matibabu yake. Kwa hiyo watu waweze kufahamu umuhimu na kwa nini waweze kuwa serious kuchukua huu ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo yapo. Kweli kabisa. Unadhani kwamba ugonjwa huu unafahamika na wananchi wa kawaida? Ni ugonjwa ambao haufahamiki sana. Ukienda kwa watu ukauliza magonjwa ambao wanafahamu tofauti kama malaria, yaani dengi sio sana, katika watu 10 zakuta mtu mmoja au wawili wanafahamu. Kwa bado level yetu ya kujua ugonjwa wa dengi iko chini. Okay. Okay. Vizuri sana Dr. Hidaya. Labda utufahamishe, kwa sababu una experience sasa hivi, umekaa kwenye idara ya utabibu. Okay. Wagonjwa hao huwa wanakuja na dalili gani? Dalili gani ambazo huwa unaona wagonjwa wanakuja nazo? Okay, kwanza ugonjwa wenyewe tunauongelea ugonjwa wa dengi, wengine wanaita dengu. Kwa dalili ambazo wagonjwa wanakuja nazo nyingi, unakuta mgonjwa anakuja anapata homa kali sana kwa muda mfupi, anakuja analalamika anapata maumivu ya kichwa makali sana, anasikia maumivu nyuma ya macho kama macho yanavuta. Anaweza akaja mwingine na dalili za labda anaumwa na tumbo, anapata uchovu, viungo vya mwili, misuli yote inakuwa inauma. Pia wengine wanaweza wakaja na dalili za kutoka na damu puani, au akatengeneza kama vipele au tunaita bruises. Yaani kuvilia damu chini ya ngozi. Zote ni dalili za ambazo mtu anaweza akaja nazo. Wengine anaweza akaja hata na shida ya kupumua, kwa inategemeana na ugonjwa aliokuwa nao upo katika stage gani na ni ukubwa kwa kiasi gani. Exactly. Okay. Okay. Kwa mfano kuna wengine wanaweza wakawa tu labda wana homa, wengine wanaweza wakawa tu na maumivu. Mwingine anaweza kapata dalili hata kidogo hata asije hospitali. Kabisa. Nategemeana na kinga ya mwili ya mtu. Kuna mwingine anapata kwa sababu ni ugonjwa tunasema unasababishwa na kirusi. Kwa kama kirusi, kama virusi vingine, mwili unaweza ukapambana, ukaclear out ugonjwa ukaishi. Lakini mwingine unaweza mwili ukapambana ukashinda, sasa ndo anapata zile
dalili zote. Okay. Na hizi dalili ulivyozisema, mimi nikiangalia zinafanana na dalili za magonjwa mengine, kwa mfano kama malaria, typhoid, watu wanapata homa kali. Kwa hiyo ni dalili ambazo zinaweza zikawa magonjwa mengine yanaweza pia kusababisha. Kwa hiyo ni ngumu mtu kuweza kutambua tu kwa dalili, lakini wengine wale ambao wanakuwa kama nilivyosema ile na mabadiliko ya ngozi, inawezekana ikawa ni rahisi labda kujua hayo mabadiliko ya ngozi. Japokuwa sio watu wote wanapata hiyo. Ukiangalia kwenye mgawanyiko wa huu ugonjwa wa dengi, kutokana na Shirika la Afya Duniani, Ndiyo. kuna namna wamegawanya huu ugonjwa. Ndiyo. Kuna namna ambayo waligawanya kwamba mtu anakuja na homa ya dengi, au mwingine anaweza akaja akawa na homa ya dengi ya kuvujisha damu, ndio anakuja nazo dalili kwamba anakuwa anatoka damu puani, anapata labda mkojo una damu na hiyo ngozi kuvilia damu, au mwingine anaweza akaja na mshtuko wa dengi, yani kiasi kwamba imeshamwathiri sana mpaka anashindwa na kupumua na unaathiri pia mfumo wake wa mkojo na kila kitu. Ndio. Au pia kuna mgawanyo mwingine ambao ulikuja mwaka 2009 ambao umegawanya kwamba mtu anakuwa na dengi bila dalili hatarishi. Au mwingine anakuwa na dengi na dalili hatarishi. Mwingine anakuwa na tunaita severe dengue, yani ugonjwa ule uko very severe. Okay. Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuniambia Dr. Idaya kwamba ugonjwa huu ndio ni ugonjwa mmoja, lakini dalili zake ukubwa wake unatofautiana mgonjwa mmoja na mwingine. Kwa hiyo kuna mwingine atapata dalili ambazo ni kidogo. Mwingine atapata dalili ambazo ni kubwa. Na mwingine atapata dalili ambazo ni hatarishi ambazo zinaweza kupoteza maisha. Exactly. Okay. Ambao mwingine anaweza akaja ukamuona ukampa dawa akaenda nyumbani akapona. Kuna mwingine anaweza kuhitaji kulazwa. Mwingine akahitaji hata kupelekwa ICU kwa ajili ya uangalizi wa karibu zaidi. Kwa zote zinaweza zikatokea. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza kuwa hatari. Exactly. Ni ugonjwa ambao unaweza kuwa hatari, na kama ulivyosema dalili zake za hatari nyingi inakuwa ni kama vile pressure kushuka, mtu anaweza kutoka damu, ukatoka damu labda puani, ukatoka damu kwenye mkojo, ukatoka damu kwenye choo, ukatoka damu kwenye meno, na mtu anaweza kavimba sana. Yes. Kwa hiyo inaweza kusababisha mtu akapoteza pia maisha. Lakini kwa uchunguzi wako au kwa jinsi unavyofahamu, ni asilimia ngapi au ni wagonjwa wangapi ambao wanafika mpaka unakuwa katika stage hii ambayo ni mbaya sana? Ni wengi au ni wachache? Mfano kuna tafiti imefanywa ambayo ilikuwa inaangalia wagonjwa katika hiyo hospitali yetu kuanzia mwaka 2014 mpaka 2019. Unakuta kwenye walikuta wagonjwa kama 700 wana ugonjwa wa dengi. Kwenye hao 700 kuna wagonjwa kama tuseme mgonjwa ambaye alifariki ni mmoja. Unaweza kuona ni idadi ndogo, lakini imagine huyo mgonjwa mmoja akawa ni wewe au ni ndugu. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya tuseme kama kwa sababu mgonjwa ni mmoja aliyefariki, basi ni asilimia kidogo. Maana yake mgonjwa wote anaweza ikamtokea akapata hizo athari akaisha kupoteza maisha. Okay. Lakini kuna ambao wanakuwa kwenye very severe mpaka wanaisha kuwa ICU. Pia wapo. Okay. Japokuwa sio wengi, lakini hiyo asilimia ndogo ni kitu ambacho kinatusumbua kwa sababu inaweza ikawa mtu yoyote. Okay. Inaweza ikawa ni wewe, inaweza ikawa ni mtu wa karibu. Kwa akiwa ni mtu wa karibu, kusema kwamba ni asilimia kidogo, inakuwa haijakaa sawa. Kwa ugonjwa una affect watu wengi, lakini ni wachache ambao wanafika katika hii stage ambayo ni mbaya. Lakini ikiwa ni mbaya kwa kweli mgonjwa anakuwa anaumwa sana. Kwa hiyo ni muhimu. Dr. Idaya, tumeenda mbali sana kwenye dalili. Lakini ni muhimu nadhani tulivyofanya, kwa sababu mtu akiwa anajua dalili ndio anaweza kawa interested kufahamu vizuri kuhusu ugonjwa. Kwa sababu hizi dalili ni kila watu wengi wanapata homa, viungo kuuma, mtu mwingine anapata maumivu ya kichwa makali, mwingine anapata mabadiliko ya ngozi. Kwa ni dalili ambazo watu wengi wanazipata. Kwa tukirudi nyuma kidogo, ugonjwa wenyewe wa dengi ni ugonjwa gani? Ni nini dengi? Ugonjwa wa dengi
Kama ilivyo malaria iliyozoeleka, ni ugonjwa ambao unasambazwa na mbu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hausambazwi kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu moja kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni mbu akimng'ata mtu ambaye ana maambukizi ya hiyo dengi wakati wake ule wa kupata chakula, akaenda kumng'ata mtu mwingine, anamuhamishia maambukizi, ambayo inasambazwa na kirusi kinaitwa Aedes aegypti, ambao ziko dengi za aina 4. Kwa mtu anaweza akapata dengi aina ya kwanza, akapata dengi aina ya pili, ya tatu mpaka ya 4. Mtu anaweza akapata dengi za aina 2 kwa wakati mmoja, inawezekana. Na mtu anaweza akapata dengi aina moja, akapona, akaja akapata nyingine. Kwa dengi ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi. Na kirusi. Na hichi kirusi kinaenezwa na mbu. Inaenezwa na mbu kama ilivyo malaria. Kwa hiyo maana yake uking'atwa na mbu unaweza kupata dengi, unaweza kupata pia malaria. Na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na hiyo. Kwa hiyo ni ugonjwa wa kirusi. Kirusi kinaitwa dengi, na ambacho kinaenezwa na mbu. Je, kuna tofauti yoyote katika mbu ambaye anaeneza malaria na mbu ambaye anaeneza ugonjwa huu wa dengi? Utofauti upo. Mbu anaeneza ugonjwa wa dengi mara nyingi ni hasa katika hali za mchana. Ni mbu ambao wamezoea sana kukaa mazingira ya nje. Kwa mtu anaweza kusema kwamba labda usiku natumia neti, napuliza dawa ya mbu, lakini ukikaa sehemu ambazo kuna mazalia ya mbu wakati wa mchana hasa kuto kufanya zile protective measures, inakupa wewe risk ya kupata maambukizi ya dengue. Kwa mbu wake ni tofauti. Ni mbu wanaitwa Aedes aegypti. Na mbu wa malaria wanaitwa Anopheles. Ni tofauti ya mbu. Na mbu wa Aedes aegypti zaidi wanang'ata mida ya mchana. Muda ya mchana. Ni tofauti wanavyoonekana. Kama msikilizaji ushai kuona mbu ambao wanaonekana kama vile wana mistari meupe kama vile pundamilia. Hao ndio mbu wa Aedes aegypti ambao wanaeneza tatizo la dengi. Wanaweza kueneza tatizo la dengi, lakini pia wanaweza kueneza matatizo mengine ya kiafya, ikiwemo matatizo ya yellow fever, ikiwemo matatizo ya chikungunya. Kwa hiyo ni mbu ambaye ni hatari sana kwa matatizo haya ya virusi. Kwa hiyo kirusi cha dengi ndicho ambacho kinasababisha dalili zote hizi ambazo hizi umeziongelea. Kwa hiyo tumeongelea dalili, tumeongelea pia madhara ambayo mgonjwa ambaye anaweza kuyapata. Mtu anagunduaje kwamba ana tatizo la dengi? Sawa, kama tulivyosema, dalili za dengi hazitofautiani sana dalili za magonjwa mengine. Kwa ili kuweza kusema kama huyu mtu hasa ana dengi, maana yake ni lazima afike kituo cha afya aweze kupima. Na kwenye kujua dengi kuna kipimo cha damu ambao kina detect vitu vitatu. Kuna yule mtu ambaye kapata maambukizi karibuni, bado mwili wake haujaanza kutengeneza kinga dhidi ya dengi. Tuna detect kitu ambacho kinaitwa kwenye ule mwili wa dengi ukivunjwa, kuna protein ambazo tunakuwa tunazidetect. Kwa mtu anaweza akaja akakutwa na kile tu ndio kiko positive, maana yake tayari ana dengi. Mwingine anaweza akaja na maambukizi ya dengi ndani ya wiki moja. Mwili wake umeshaanza kutengeneza kinga dhidi ya dengi. Kwa kuna kitu tunaita IgM, yani ni ule kinga ambayo inakuwa inatengenezwa ile kinga ya mwanzo ukipata maambukizi. Utakuta iko positive. Kwa mtu anaweza akaja akakutwa ile NS1 ya ile particle iko positive na IgM iko positive. Mwingine alisha kupata maambukizi huko nyuma au kupata maambukizi ya muda mrefu. Maana yake atakuwa na ile kinga ya muda mrefu kwenye mwili. Kwa atakuta na IgE positive. Kwa hiyo ni lazima mtu afanye kipimo cha damu ambacho kinaangalia dengi. Kinaangalia dengi ndio aweze kugundua kama ana huo ugonjwa wa dengi au la. Na vipimo kama ulivyosema vipo vya aina nyingi. Vinaweza kutuambia hata kama ulishai kuugua dengi huko nyuma au kama hii dengi ni ya wakati huu na imeanza lini. Kuna hizo information ambazo tunaweza kuvipata
hivi hichi kipimo. Unaongeleaje kuhusu upatikanaji wa hichi kipimo? Upatikanaji wa hichi kipimo sijapata bahati ya kuweza kupita katika vituo vyote vya afya, lakini najua katika sio vituo vyote ambavyo hichi kipimo kinapatikana. Inawezekana kwa sababu ya changamoto labda zile reagent zake na kila kitu, lakini ni kipimo ambacho ni cha muhimu. Ingewezekana kikapo katika sekta zote za, yani katika vituo vyote vya afya, kwa sababu mgonjwa anakuja na dalili za kuumwa viungo vya mwili, anapata homa, kichwa kinamuuma, tunapima malaria. Yani malaria tunasema iko readily available, yani kipo. Lakini ni muhimu pia kurula kitu kama dengue, kwa sababu kipo na kinaendelea. Tunaona kama kikikaa bila kutibiwa inaweza kuleta athari ambazo ni kubwa. Kwa kwenye hospitali hizi kubwa kipimo kipo, lakini pia kuna challenge ya hicho kipimo kwenye ulipiaji. Unakuta labda mwingine mtu kapimwa labda bima hailipii, kwa changamoto kama hizo. Ni gharama kidogo, na pia bima nyingi zimekuwa hazilipii. Tujui kwa nini ili tatizo, kwa nini bima nyingi hazilipii. Si tunadhani, na moja pia ya sababu kwa nini tunafanya kipindi kwa huu ugonjwa ni kwa sababu pia tungependa kuadvocate, kusihi kwamba bima zianze kukava hichi kipimo. Kuna umuhimu wa kukava hichi kipimo ili watu waweze kupata kujua matatizo kama ni dengue au ni la. Tutaongelea kidogo matibabu, na pia tutaongelea kwa nini ni muhimu kupima. Kwa sababu kuna umuhimu, kuna watu wanatumia antibiotics wakati mwingine bila kuwa na uthibitisho wowote wa bacterial infection. Wakati mwingine inakuwa ni hizi viral infection, na moja ya viral infection ni dengue. Kwa hiyo ni ugonjwa kweli, watu wengine wanapata ugonjwa, watu wengi wanapata dalili ambazo ni ndogo. Watu wachache wanapata dalili kubwa, inabidi walazwe. Watu wachache wanapata dalili ambazo ni mbaya, hatarishi, na inabidi wakati mwingine hata kulazwa kwenye ICU. Kwa hiyo ugonjwa huu unatibiwaje? Matibabu yake ni nini? Ugonjwa wa dengue kama tulivyosema ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi. Na magonjwa yanayosababishwa na kirusi mengi unakuta hamna tiba maalum ambayo kwamba tiba hii nikitumia napona dengue. Ila ni kwamba tunaupa mwili support ili mwili kinga yake ikiwa imara utaweza kupambana wenyewe na kuondoa ugonjwa. Kwa anapokuja mgonjwa mwenye dengue, tunakuwa kama ni mgonjwa ambaye dalili zake sio kubwa sana, tunamshauri kwamba aweze kunywa maji ya kutosha, aweze kupumzika vya kutosha ili kuweza kuruhusu mwili kuweza kupambana. Labda tutampa na dawa za kuzuia homa, kichwa kuuma, dawa za maumivu. Lakini mgonjwa kuja na dalili ambazo ni kubwa zaidi, tunamlaza ili tuweze kumpa maji kupitia njia ya mshipa. Zote hizo ni kumsupport tu ili mwili wake uweze kukaa vizuri, kuweza kuzuia zile hatarishi, yani zile dalili hatarishi zaidi, kwamba kushindwa kupumua, kujaa mwili, hiyo kutoka damu, mabadiliko ya ngozi yasiweze kutokea. Kwa ni kumpa maji, ni kumuondolea maumivu, kumuondolea homa ili mwili uweze kupambana, uweze kuondoa ugonjwa wenyewe. Vizuri kabisa. Kwa hakuna dawa ya moja kwa moja ambayo labda antibiotic ambayo unampa. Hakuna dawa yote ya virusi ambayo unampa labda ya kuua wale virusi. Kwa ni mwili wenyewe unapambana. Kwa hiyo sisi kama wahudumu wa afya, kazi kubwa especially kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa na dalili hatarishi, kwanza moja wanakuwa wanahitaji kulazwa. Inabidi walazwe wodini ili waweze kuwa monitored. Kuna vitu ambavyo inabidi vya kufuatilia kila siku. Kwa mfano wa vitu ambavyo tunavifuatilia ni seli zao huwa zinashuka, hasa chembe sahani. Nazita platelets kwa kizungu. Na chembe sahani zina kazi gani? Chembe sahani kazi yake kubwa ni kusaidia kwenye ugandaji wa damu. Kwa mtu anapotokea akapata jeraha sehemu kwenye mwili, damu yake inakuwa na uwezo mzuri wa kuganda. Sasa ugonjwa wa dengue, mgonjwa akipata maambukizi huwa inaenda kwenye tunaita uroto, bone marrow. Kwa inaenda pale, inaenda kusuppress, kwa inaenda kupunguza uzalishwaji
wa cells za kwenye damu, hasa hizi chembe sahani. Okay. Lakini pia mtu akipata ugonjwa wa dengue inafanya chembe sahani zinakuwa huku kwenye mishipa zinashikana, mwisho siku zinaishia kwa zinatumika zote zinaisha. Okay. Kwa sababu maana mgonjwa ambaye akiwa hajakuwa managed vizuri au akiwa na ugonjwa ule ambao ni severe anaishia kupata hizo dalili za kwenye ngozi kama kuvilia damu, kutoka damu kwenye meno, kutoka damu puani, kwa sababu chembe sahani zinakuwa zimeshuka. Kwa hata kama ikitokea akapata mchubuko kidogo, damu yake inashindwa kuganda. Kwa sasa ikitokea mgonjwa amekuja na tunaona ziko chini, tunamlaza ili tuweze kumonitor tuone. Angalau tukiona zinaanza kupanda, homa zinaanza kupungua, kichwa kuuma ile inapungua, ndio mgonjwa anakuwa sana anafika sana unaweza kumruhusu akaweza kuendelea na matibabu mengine akiwa nyumbani. Okay. Okay. Kwa hiyo lengo la matibabu linalenga kutibu hizi dalili pamoja na complication, madhara ambayo yanaweza kusababishwa na ugonjwa. Na pati kubwa sana ambayo huwa tunaona wagonjwa wengi wa dengue na utakuwa umeshuhudia ni kwamba wagonjwa wengi wa dengue wanakuwa hawali vizuri. Yani kwa sababu unakosa appetite ya kula, unajisikia umechoka, unapata maumivu ya mwili, unajisikia kuumwa. Kwa wengi wao wanakuwa hawali, ambayo ni kitu kibaya sana kwenye dengue kama hauli na haunywi maji ya kutosha. Kwa sababu kitu ambacho inafanya kwamba mishipa yako ya damu inatanuka, maji yanatoka kwenye mishipa ya damu, kwa hiyo mwili unapungukiwa maji. Mwili unapungukiwa, unahitaji maji ya ziada. Kwa mgonjwa yote hata kama ana dengue ambayo ina dalili kidogo, huwa tunashauri kwamba anywe maji ya kutosha, ale vizuri ili apate nguvu. Of course tunampa na hii supportive care akiwa odini kwa wale ambao wanahitaji kutibiwa. Kwa hiyo tumeongelea matibabu na matibabu hayako specific. Tulisema pia tutaongelea ili swala la kwa nini kipimo ni muhimu. Na tumeona kwa sababu matibabu yake involve antibiotics. Involve antibiotics kama mnavyoona, involve antibiotics kabisa. Lakini kama msikilizaji unavyojua, wagonjwa wengi wakiwa wanapata homa wanakwenda duka la dawa kununua antibiotics. Na hii kwa kweli sio kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu moja, hauna uhakika na tatizo ambalo unalo. Mbili, ile dawa inaweza ikakudhuru. Lakini pia unatengeneza usugu wa haya madawa ya antibiotics. Kama unatumia dawa bila kuhitajika, manake hiyo dawa inaweza katengeneza usugu na wakati mwingine ukahitaji isiweze kutumika. Kwa hiyo tunadhani hichi kipimo pamoja na kwamba bima nyingi bado haikikavi, lakini tunadhani ni vizuri ikaikava, ikiwemo pia na bima ya afya ikakikava hichi kipimo, kwa sababu itapunguza matumizi ya antibiotics ambayo sio ya lazima. Na inapopunguza matumizi ya antibiotics ambayo sio ya lazima, manake hata ile gharama mgonjwa anayotumia kwenye matibabu inapungua. Wao angeenda kununua antibiotics lakini hahitaji antibiotics, labda anahitaji tu paracetamol na kunywa maji. Kwa hiyo tunadhani ni kipimo ambacho ni muhimu, kingekuwa included katika matibabu. Nadhani hapo tumeongelea vizuri sana. Mimi nimefurahi hiyo eneo kwamba tumeweka mguu kitu gani cha muhimu ambacho tuko tunataka message yetu ifike. Sasa mtu anajikingaje huu ugonjwa? Kama tulivyosema, ugonjwa wa dengue ni ugonjwa wa kirusi, na kwa bahati mbaya zaidi ni ugonjwa ambao bado hamna chanjo. Kusema kwamba nitachoma chanjo nitajikinga, labda kama homa ya ini nitachoma chanjo nitajikinga. Ndio. Chanjo kwa maana ya Tanzania bado chanjo hazijafika. Lakini kuna nchi ambazo tayari chanjo ya hichi kirusi cha dengue imeshaanza kutumika. Kwa kuna chanjo ambazo tayari zipo kwa ajili ya dengue, lakini kwa nchi yetu bado hazipo kama chanjo ya dengue. Yes, na utafiti wake sio kwamba ni wa muda mrefu, ni chanjo ambazo zimetengenezwa hapa karibuni, lakini kwa kweli bado kwa nchi zetu nyingi za East Africa bado hatujapata hii chanjo. Ndio. Kwa njia nzuri zaidi ni ya kujikinga kwa kufanya zile tunaita preventive measures. Kama zipi? Ukiwa kuzuia mazalia ya mbu, kwa sababu tunajua chanzo kikubwa cha huu ugonjwa kinasambazwa na mbu. Ndio. Kwa mazingira yote ambayo ataruhusu mbu kuweza kukaa, kuishi, kutaga, kuzaliana,
tukiondoa yale tutakuwa tumefanya kazi moja ambayo ni kubwa sana. Ndio. Kwa hiyo ni sehemu kama zipi majani nje yasiwe marefu sana, kufunika kama kuna madimbu ya maji, kunakuta matairi ya gari au ndoo, vifuu vya nazi viko nje, kwa kufunikiza au yani kusiwe na sehemu ambayo maji yanaweza yakatuama ambako mbu wanaweza wakazaliana. Hicho ni cha kwanza. Ndio. Cha pili, ukiwa katika sehemu kama hizo, kutoka nje kujaribu kuvaa nguo ambazo ni ndefu ili kuzuia exposure ile kung'atwa na mbu. Especially kwa kipindi hichi ambacho cases kidogo zinakuwa ziko nyingi. Kwa kuvaa suruali ndefu, kuvaa kama ni nguo ya mikono mirefu itatusaidia. Wengine wanatumia tunaita mosquito repellents, dawa ambazo zinafanya mbu wasikung'ate. Kwa unaweza kutumia na hizo pia. Okay, kwa kweli hiyo ni jambo zuri sana kusikia kwamba unaweza ukajikinga na ugonjwa na labda hizi tukifanya hizi njia inaweza ikapunguza ili tatizo la dengi. Inaweza ikapunguza kwa ukubwa. Dr. Hidaya, sijui kama kuna jambo jingine lolote ambalo ungependa kulizungumza zaidi kuhusu ugonjwa? Kuhusu ugonjwa wa dengi, ningependa kuzungumza hasa kwenye athari zake. Ndio. Mtu anaweza akaona kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa labda wa kawaida, hauhitaji matibabu, lakini mtu mwingine anaweza akaja hospitali na dalili ambazo za tofauti kidogo. Labda anaweza akaja akawa hana mabadiliko ya ngozi, lakini anaweza akaja labda akaja akawa anaanza na manjano, au anaona anawashwa sana, au anashindwa kupumua. Unakuta dengi inaathiri viungo vyake vya ndani kwenye mwili. Inaenda kuathiri ini, inaenda kuathiri figo, inaenda kuathiri nini. Anaweza hata akawa anatoka damu kwenye mfumo wa chakula. Kwa ni dalili ambazo zipo, na tuchukulie huu ugonjwa yani tuupe ile seriousness kwamba ni ugonjwa ambao upo. Kwa hata kwenye bima, kwenye namna ya kutibu mgonjwa, asije tu mgonjwa ana homa na nini, umepima tu malaria ukaona hana ukaridhika. Tujaribu kuscreen. Kwa hapo unaongelea unawapa pia ushauri madaktari. Ushauri. Wakumbuke kwamba kuna dengi na pia wapime. Kupima. Kwa sio tu mtu akija akapima malaria imeisha anaenda nyumbani. Kwa sababu kutokana na immunity ya mtu kama tulivyosema, mwingine labda ana sukari ya muda mrefu, ana pressure. Kwa ukiwa na maradhi au mengine ya muda mrefu, yanakupa risk ya kupata ugonjwa wa dengue ambao ni severe zaidi. Kwa hiyo tusibweteke, tujue ugonjwa upo, kesi zipo. Ukiona katika kituo chako cha afya kama kipimo labda hakipo na mgonjwa wako anamudu, at least mpe maelekezo kwamba nenda kituo fulani ambacho unaweza ukaenda ukapima. Ni bora akapima akakuta hana kuliko akawa yuko nao lakini yuko nyumbani. Nashukuru sana Dr. Hidaya, kwa kweli hiyo ni hitimisho zuri sana. Nadhani msikilizaji wetu umefaidika sana na mazungumzo haya. Nadhani utakuwa umefahamu vizuri kuhusu ugonjwa wa dengi au dengue, na nadhani hii elimu ambayo umeipata leo itakusaidia pale ambapo utakuwa na dalili hizi au pale ambapo utakuwa na ndugu ambaye na dalili hizi. Asante sana. Mimi ni Dr. Mandela na mimi Dr. Hidaya. Karibu sana tena kusikiliza podcast yetu ya Mindful Medicine.